alhamdulilah whanalilah waslau wa wsalamula wa rasulilaamabad baada kumhimidi allah subhanahu wataala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake muhamadi bni bdllahsalawau rabih wasalamuhu alih wachukufu waislamu khuba yetu ya leo ya ijumaa hii tutaangazia maudhuu inayoambatana na imani na maudhuu yenyewe ni pana na nitajaribu niweze kuchagua nukta muhimu muhimu inayohusiana na mada hii lakini khutba moja ya ijumaa hatuwezi kuipatia hii maudhuu haqi yake katika imani lazima mtu awe na kitu inayojulikana kama alyaqini alyaqini ni nini hakuna kitu nzuri ambayo mwanadamu atakana atafute katika imani yake kama yaqini na yaqini ni mtu kuwa na elimu na kuwa na itikadi na imani ya juu ya kwamba mwenyezimngu subhanahu taala ndio mwenye kupanga kila kitu na mwenyezimngu subhanahu wa taala ndiye mwenye kutoa kila kitu naye allah jalla fi Ula, yeye mwenyewe wa subhanahu wa taala ndiye mwenye kujalia kwamba hakuna kitu kinachotoka kina nje ya matakwa yake ulamao wanasema walipozungumzia juu al ya alyaqini walipoifafanua wakasema huwa stiqraru lqalb wa tumaninatuhu bil-ilmi wa ntifai lshakki waarraib ni mtu kuwa na elimu ambayo imekita katika moyo wake si katika akili lakini imeingia katika moyo wake na ikatulia na ikapatikana utulivu na akawa ni mwenye kuepukana na shaka shaka hana shaka mtu kama huyu allah subhanahu wataala aliposifu waumini aliwasifu kwamba wao si watu wenye kuwa na shaka aliposema Mungu subhanahu wa taala innamal almuminun alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu waumini wa hakika haswa si wengine ni wale ambao waliomwamini allah waliomwamini mtume wake na hawakuwa na shaka juu ya allah na hawakuwa na shaka juu ya mtume wake muhammad lahiba kuwa na yaqini ni jambo la dharura katika maisha ya mwanadamu bali imani yako haiwezi kuwa sawa ikiwa una shaka juu ya mwenyezi Mungu imani yako haiwezi kuwa sawa ikiwa unashaka juu ya mtume muhammad sallah alih wasallam imani yako haiwezi kuwa sawa kama unashaka juu ya quran imani yako haiwezi kuwa sawa kama unashaka juu ya siku ya kiyama imani yako haiwezi kuwa sawa kama unashaka juu ya alqadar kwamba allah amepanga kila kitu na allah subhanahu wataala ameeleza kwamba waumini si wengine ni wale ambao waliomwamini allah na wakawa ni mwenye kumwamini mtume muhammad na hawaku shaka hata kidogo thumma lam yartabu tofauti na wale ambao waliomkufuru um mwenyezi wana wanashaka juu ya allah wanashaka juu ya mtume Muhammad sallallahu alayhi alaihi wasallam wanashaka juu ya wana wanashaka juu ya lqadar allah subhanahu wataala amewaeleza hawa kwamba wao kutoamini imetokamana na wao kuwa na shaka na kutokuwa na yaqini katika usafi ya watu wamotoni allah subhanahu Ta'ala atueleza katika surat wa waidha qila in waad allahi haq saatu la rayba fiha qultum ma nadri massaa in nahunnu illa wa ma nahnu bimustaiqinin wanapokuwa ni wenye kuambiwa kwamba ahadi ya mwenyezimngu ipo na qiama ipo na musiwe na shaka juu yake wanakuwa ni wenye kusema hatujui qiama ni nini bali na sisi labda ni dhana tu na sisi si wale ambao tunakuwa na yaqini na mambo kama haya without such things eti mtakuja mfufuliwe baada ya kufa i don't think so hii ndio sifa ya kuffar ayuhalahiba anayekuwa na iman basi lazima kuwe na yaqini ndipo abdullah ibn masud radhiyallahu anhu asema al-iman al kulluh kulekuwa na yaqini na kutokuwa na shaka ndio imani iliyokuwa yote kwa jumla lakini siku ukianza kuwa na shaka juu ya Mungu siku ukianza kuwa doubtful juu ya rasulullah kweli ni mtume wa Mungu siku kianza kushuku kitabu cha allah basi hujue ya kwamba wewe unatoka katika waumini unaingia katika kundi ya waliomkufuru mwenyezimgu ambao mwisho wao ila jahannama wa bisa lmasir ayuha lahiba allah subhanahu wataala amewasifu wale ambao wanaokuwa na yaqini ya kwamba wanamwona Mungu kupitia aya zake japokuwa hawajamwona kwa macho yao lakini wakiona vile allah alivyoumba ardhi hii ukiangalia ukiangalia national geography ukiangalia bbc planet world ukiangalia namna allah alivyoumba unajua hii si kazi ya mwingine ni kazi ya allah jala fi'ala japokuwa wao wanasema nature na wanakuwa nisema, wenye kusema mother nature wanakuwa ni wenye kuwa na shaka lakini wewe mumin ukiangalia documentary kama hii unajua hii ni kazi ya allah peke yake na watu wenye kuwa na yaqin wanakuwa ni wenye kujua kwamba mwenyezi Mungu yuko kupitia majabali namna ilivyokita katika ardhi ardhi vile ilivyotandazika wanakuwa ni wenye kuona bahari ambapo Mungu ameiweka stop hakuna kupita sehemu fulani mpaka mwenyezimgu aiperuhusa ije katika ardhi kama ilivyokuja katika sunami ni nani ambaye anaitoa jua kutoka mashariki mpaka magharibi na hakuna hata siku moja inachelewesha watu wenye kuwa na yaqini wanamjua mwenyezimgu kupitia kazi yake na utendakazi wake allah yuasema katika qurani وَفِي الْأَرْضِ آيَاتٌ لِلْمُوقِنِينَ وفي الأرض آيات للموقنين وفي كأرضه كنا للموقنين نكون الارض هناك آية وكنا يقين أحبتي في الله يقيني نجامب أمباله يجب أن نتفوت ويجب الرسول صلى الله عليه وسلم ألي تفندش سيسي وفاسي

katika mambo ambayo al alayhi wasallam alikuwa akiomba atufundisha sisi tumwombe allah tupe yaqin na yeye mwenyewe alikuwa akimwomba allah ampatie yaqin kama ilivyokuja katika dua aladhi al akhrajahu tirmidhi alikuwa akiomba al rasul wasallam dua hii akisema allahuma aksim lana min khashyatika ma yahulu ya wa wabeina maasik ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب مصيبات الدنيا ومتعنا باسماعنا وابصارنا وقواتنا ما احييتنا. ايها الاحبه يقيني ني جامبو امبالو الرسول الكواكي مومبا الله مباتيه. نيقين امبالو الله سبحانه وتعالى تكتوينايو na yeye mwenyewe yaomba na yuambia wafuasi wake ummatu muhammad salullah alyaqini mwombeni allah, al allah wapatie yaqini muwe na elimu na yaqini na imani ya dhati isiyokuwa na shaka juu ya allah na uwezo wake musiwe na shaka juu ya kiyama musiwe na shaka juu ya yale ambayo Mungu alitueleza katika kitabu chake au musiwe na shaka juu ya yale ambayo arasul ar salla wa wsalam alitueleza na mtu akiwa na yaqini kuna alama huwa yuko nazo ukitaka kujua mtu yuko na yaqini ama ukitaka wewe ujue kwamba uko na yaqini basi ulama wametoa ishara wakasema lilyaqini alamat mtu kwa na yaqini kuna alama fulani huwa yuko nazo na ishara min ahamiha katika yale ambayo ni ya msingi alistianatu billahi fi kulli hal anamuomba allah usaidizi katika hali yote amkimbilia allah subhanahu wataala katika alama nyingine warujuu ilayhi fi kulli amr na akipata jambo la kheri jambo la shari yote yanayomfikia mahali ya kwanza anapoanza ni mlango wa allah subhanahu wa taala anaikuwa namna hii basi yuko na yaqin na hivi ndo alivyokuwa al rasul sallallahu alayhi alaihi wasallam kana idha hazabhu amr faza ila الصala. anything jambo lolote linalomfikia rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akianza na swala asema ngojeni wacha ni swali raka mbili ulama wakasema ukitaka ujue kwamba una yaqini jambo lolote linalokufikia je unaanza na wapi unaanza kuchukua simu yako kupiga ama unaanza kumtafuta mtu fulani ama unaanza na mlango wa allah jelafiulah ikiwa wewe mwanzo wako ni mlango wa allah ndo hapo unaanzia jambo, jambo lako linalokupata lina basi ujue kwamba uko na yaqini ayuhalahiba katika alama ambayo ulama wanasema wasema watanazzuhu an dhami nnas inda, inda mancihim lah na pia ukitaka kujua mtu uko na yaqeen ni kwamba anapotaka kitu kutoka mtu na yule mtu asimpatie hamlaumu wasema ni mwenyezi Mungu hajataka si yeye hamlaumu mwanadamu umeenda mahali kutafuta kazi umeenda mahali kutafuta contract umeenda mahali kwa mtu fulani unajua ni yeye ndo anaweza kusign ukienda kwake anakupeleka huku na huku ukienda kwake anakukanyagia humlaumu wewe wasema ni allah hajataka leo allah angetaka huyu hangeweza kukataha ulama wakasema ukiwa na imani hiyo basi ni ishara kwamba uko na yaqini maashara lmuslimin yaqini ni jambo la msingi na hizi ndo alama watu huwa nazo lakini hii yaqini washawahi kupatikana wanadamu ambao wako na yaqini ya dhati washawahi kutokezea wanadamu ambao wako na yaqini na imani isiyokuwa like na naam wamepatikana wa ala rasihim lambiya mitume wa mungu walikuwa na yaqini tuanze na nabillahi nuh alaihi ssalam nabillahi nuh alaihi salam alikuwa na yaqeen na hakuwa na shaka na amri ya allah alipokuwa ni mwenye kuamrishwa awe ni mwenye kujenga safina juu ya ardhi iliyokauka imajin waambia ujenge boti kubwa nairobi na bahari iko mombasa haya ndo yaliyompata nabillahi nuh alaihi ssalam na umma wake watu wake wanakuja wanakujaaambi we mwandazimu wajenga safina hapa bahari itafika vipi asema ni allah ameniamrisha na najua akisema bahari fike hapa itafika hakuwa na shaka na zimbu, Subhanahu wa Ta'ala allah subhanahu wataala atueleza katika hud allah mwambia mtume wake wasna lfulka biayunina wa wala tukhatibni fi ladina dalamuu innahum mughraqun allah anamwambia mtume wake nabillahi nuh jenga safina jenga jahazi boti kubwa ijenge juu ya ardhi na nabillahi nuh hakuwa na shaka na mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kuijenga ile safina na alipokuwa ni mwenye kuijenga ile jahazi iliyokuwa kubwa allah subhanahu taala atueleza wale ambao waliokuwa shaka juu ya allah walikuwa wakijakwaa wakimuuliza yasna'il lfulk akawa ni mwenye kuitengeneza ile jahazi wa kul ma marra alaihi malau min qaumihi sakhiru minh watu wake wakipita wanamchezea na kumfanyia istihzai na kumfanyia suhria wanamchezea na kumfanyia istihzai katika hali kama hilo lakin awambia ikiwa mwanicheka mimi itafika siku mkiona uwezo wa allah hapo ndo mtajua ni nani wa kuchekwa akawaambia wakul ma mara lihi malau min qaumi sakhiru minh qala intaskharu mina faina naskharu minkum kama taskharun kama mnavotucheka kama mnavyotuchezea kama mnatufanyia dhihaka kama mnavyotufanyia istihzai na sisi itakuja uwezo wa allah ikipatikana na maji na mvua ikija na bahari ikifika hapa basi hapo ndo mtajua ni nani ambaye atastahiki kuchekwa ayuha ayuhalahiba fulk allah alimwambia mtume wake jenga jahazi katika hali kama hiyo na dhulma ilipozidi na maudhia ilipozidi nabillahi nuh alayhi salam alimuomba allah subhanahu wataala amnusuru na hawa kama mwenyezimngu alivyotueleza katika suratu qamar fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir e mola hawa wamenishinda nusuru e mola wangu allah subhanahu wataala atueleza yaliyofanyika ففتحنا ففتحنا ابواب السماء بماء منهمر وفجرنا الارض عيونا فالتقى الماء على امر قد قدر وحملناه على ذات الواح ودسر تجري باعيننا جزاء لمن كان كفر الله سبحانه وتعالى اكامرشا مبينغو iwe ni wenye kushukisha mvua na ardhi ikaambiwa maji yake ilete maji kutoka chini na maji mvua kutoka juu hapo wakawa ni wenye kuangamizwa lakini nabillahi nuh alaihi ssalam alikuwa na yaqeen alipoambiwa what, what is impossible madamu allah amemwambia hakuwa na shaka na Mungu kadhalika nabillahi ibrahim alaihi salam aliporushwa ndani ya moto alipokuwa ni mwenye kuvunja masanamu akaulizwa nani aliyefanya haya akamuuliza muulize wewe sanamu mkubwa baadaye wakajua kwamba ni yeye ibrahim alaihi ssalam wakaasha kuni moto ikawa ni nyingi wakamrusha nabillahi ibrahim alaihi ssalam alipokuwa ni mwenye kukaa ndani ya moto hakuwa na wasiwasi alikuwa na yakini kwamba allah atamwokoa jibril alaihi ssalam akaaja kwa nabillahi ibrahim akasema ya ibrahim alaka haja ewe ibrahim wanakuingiza kwa moto hawa je tukusaidie una nini nabillahi ibrahim akasema hasbi allah wa ni'mal lwakil allah ananitosha allah is enough for me na hakuna aliyekuwa bora kuwa wakili wangu kuliko yeye wanima lwakil ayuha lahiba allah subhanahu wataala alimnusuru nabillahi ibrahim na nabillahi ibrahim hakuwa na shaka na allah subhanahu wataala kadhalika nabilla musa alayhi salam nabillahi musa alaihi ssalam alipoambia waokoe israil kutokana na firaun akawa ni wenye kwenda nao jeshi likawa liko nyuma na bahari liko mbele watu wakasema inna la mughraqun sisi tushaangamia bahari mbele yetu the Red Sea nyuma yetu adui yetu amekuja na jeshi tushamalizwa nabillahi musa alaihi salam akawatuliza falama taraa ljamani qala ashabu musa inna lamudrakun mudrakun walipokutana kundi mbili kundi ya banu israil wakiongozwa na nabillahi musa na kundi la firauni pamoja na jeshi lake na mbele yao kuna bahari wakasema khalas hawa wametuwai tushamalizwa tukimbie wapi lakin نبي <applause> الله موسى عليه السلام الي جوك وان باء الله تنفذية كلا قال كلا إن معي ربي سيهدين هاشا هيوهيفو نيكولا أمولا وانقو بانغوسة الله سبحانه وتعالى أكون فقولي ينجية سهيم وام بابو هاكو تراجع أكون بان هيب هارينا كزوية chukua fimbo yako ipige ikapasuka na ikawa imegawanyika sehemu mbili wakapita allah subhanahu wataala akamwokoa wa nabillahi musa na watu wake nabillahi musa madhamu ajua ya kwamba mimi nimefanya vile allah anavyotaka Mungu yale aliyoniamrisha nimeyafanya yote aliyotaka allah nimeyafanya sijakuja hapa Mungu aniangamize Mungu haezi kuniacha haiwezekani ina maiya rabbi sayahdin niko na mola wangu atakayeniongoza na naam na wewe kama katika maisha yako ukifanya yale Mungu aliyokuamrisha wallahi thumma wallahi Mungu atakufungulia njia mahali ambapo hukutarajia allah subhanahu wataala bainisha kwamba hii si hali ya musa alayhi ssalam peke yake lakini wewe ukiwa na yaqeen wewe ukafata vile mwenyezimngu alivyokuamrisha وكفيك مهالي وكونها كون أنجية جيا يا قوان يزمق وتقف ومن يتق الله يجعل له مخرجا نعم الله لم يجالي مخرج نبي الله موسى عليه السلام أما سيد المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم هاكون لقون يقيني كما يه imani aliyekuwa nayo iliyokita katika moyo wake He never doubted allah even one day hakumshuku mwenyezi mku na mengi tunaweza kuzungumzia juu yake lakini nitataja kisa kimoja alipofanya hijra mtume wetu muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na abi bakrin siddiq radillahu anhu wakawa ni wenye kufukuzwa na quraish wakiwaandama wakitaka kuwaua wakajificha ndani ya pango, pango. gharuthaur akawa wameingia wame chini na wale wa quraish wamekuja mpaka wanachungulia wanauliza labda ameingia hapa ama hajaingia jeshi wamekuja na upanga kuwamaliza abu bakar anhu yuko na rasul sallallahu alayhi wasallam akasema ya rasul allah lau nadhara احدهم tahta قدميه la raana ewe ehm mtume mwenyezimgu akiangalia mtu chini tu hivi basi washatuwahi tushapatikana arrasul salllah wa wsallam akamwambia la tahzan inna allaha maana usiwe na huzuni usijali sisi allah yuko na sisi si tumetoka kwa ajili ya dini ya allah tumetoka kwa ajili ya nusra tumetoka kwa sababu ya dini ya allah basi Mwenyezi Mungu hajatuleta hapa tuangamie allah is with us kwa hivyo stop panicking kuwa kuwa na Wacha kuwa na huzuni Allah subhanahu wa wataala amebanisha hili katika qurani katika sura at-Tauba Mwenyezi Mungu asema illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thania idh huma fil ghar يقول lisahibihi la tahzan ان الله maana allah subhanahu wataala ametueleza hii kisa katika qurani maadui wako mbele yako wataka kukumaliza wamekusanyika hamu yako ni kukumaliza wewe na wamefika mpaka katika pango umejificha ndani ya cave ni waangalie chini tu wakuone wakikuangalia chini basi khalas washawapata lakin Ar-Rasul al sallallahu alayhi arasul salasema hii madogo usiogope allah yuko na sisi maasara almuslimin Ar-Rasul al sallallahu arasul salllaalawsalam hakuwa shaka na allah kwamba ametumwa na dini ya haq hakuwa shaka na Mwenyezi Mungu alikuwa uwajua kwamba Mwenyezi Mungu ataleta nusra khabab al arat as-sahabi al aljalil ambaye aliteswa kwa sababu ya uislamu wengi tunajua visa kisa cha bilal radhi Allahu anhu lakini je twa kisa cha Khabbab bni al arat ambaye aliteswa kuliko bilal bni rabah radhi llahu anhu ibn al arat ambaye alikuwa akilazwa juu ya makaa sisi tukisema bilal rdillahu anhu amelazwa katika mawe katika joto la makka khababnl arat walikuwa kuni na makaa iko pale walikuwa kija wakimweka mgongo wake ikichomeka ile maji inayotoka kwa mgongo wake ndo inazima ile moto siku moja alivua shati yake watu wakaona mgongo wake wakashtuka nini hii mgongo wake uko hivi asema hii niliteswa na quraish nikiwa maka akaja kwa arasul al sallallahu alayhi wasallam akasema ya rasul udu Allah lana ألا تستنصروا الله لنا؟ أم تومي موني زيمغو إيم تومي موني تومبي الله توكوي أتولتي نصرة الرسول صلى الله عليه وسلم أكاوان بيا ما صحابة ميمي سينا شكنا الله سبحانه وتعالى والذي نفسي بيده لقد كان يؤتى بالرجل قبلكم فيحفر له في الأرض ويوضع المنشار في في مفرق رأسه alikuwa akiletwa mtu kabla yenu mbele ya maadui na akiwekewa akiwekewa soo Aki na hii ambaye ina msumeno katika kichwa mpaka katika miguu na kichwa chake kukatika sehemu mbili kisha ar-rasul al sallallahu alayhi wasallam akamwambia ewe khabab unashaka na dini ya allah munajiona mko wachache walladhi nafsi biyadi لا يتمن الله هذا الأمر حتى ليسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت لا يخاف إلا الله والذئب على غنمه ولكنكم قوم تستعجلون ونشاكنا الله ويوه ونمشوك من والله دينه تفك كل مهالي نعم دينه ما تفك دينه ما تفكيا ما هي تفكيا والله ما 2 billion people lakini ilianza na mtu mmoja arasul salllah wa wasallam hakuwa na shaka na allah jalla fi'ala ayuha ayuha lahiba yaqin ni jambo ambalo lazima tuwe nalo na huenda mtu akauliza nifanye nini mpaka mimi niwe na yaini nifanye nini mpaka niwe na yaqini kuna baadhi ya mambo ambayo lazima uwe nao lakini kuwa na yaqini si khasa kwa mitume ya mwenyezi Mungu wako wanadamu ambao waliofata sunna ya mitume ya mwenyezi Mungu wakawa na yaqini kama walivyokuwa nao mitume ya mwenyezi Mungu yaqini si khasa kwa nabillahi nuh wala nabillahi ibrahim wala nabillahi musa wala nabii Muhammad sallallahu alayhi wasalam yaqini pia kuna waumini wamekuwa nao na ushahidi ipo katika quran nabillahi musa alaihi salam alipotumwa kwenda kumlingania firaun amwingize katika uislamu na wanusuru banuisrail na amkanya asijiite mwenyezi mgu allah jala fi ulah alileta nusra kupitia hao hao wachawi wa waliokuja wampige vita musa alaihi ssalam kundi mbili zilipokutana huku nabillahi musa amekuja na mujiza na huku wachawi wamekuja na sihr wale waliofanya sihir walipoona kwamba nabillahi musa ni mtume wa mwenyezi Mungu walikuwa na yakini hapo kwa hapo wala hawakuwa na shak ahibati fillah hao ambao waliokuja kumkufuru Mungu na kuja kumshinda musa walimsujudia mwenyezimgu subhanahu wa taala wakawa ni wenye kusema ya kwamba sisi hatumwamini mwingine twamwamini nabillahi musa alaihi ssalam بس فرعون كازا كواتشيا. ا كاوان لو قطعن ايديكم وارجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم اجمعين. نيتاوكاتا ميكونوينو نميكوينو. نانيتاوانيكا كاتكم سلابا. نيني نونا ملكو بامويا ناموسى. لكن وميونا احاكيكا ومامبو. وميكونا يقين. وكم ونبيا فرعون قالوا لا ضير انا الى ربنا منقلبون. هاكو ناشيدة. hata ukituua hata tukibakia mwisho tutamrudia mwenyezi Mungu kisha wakamwambia qalu lan nuthiraka la ma jana min lbayinat waladhi fatarna fadhi ma anta qad inma hadhihi hadihi ad dunya usitubabaishe firaun nini kubwa weza kulifanya kutukata mkono na miguu na kutusalubu hiyo ni hapa duniani fanya unachofanya lakini sisi tumeona uhakika wa musa alayhi salam ni mtume wa Mungu ayuhahiba katika visa vya yaqin ambao ulama wetu wanatutajia shekhe wangu aliyekuwa mwalimu wangu shekh mukhtar bnlmukhtar shangiti alipoizungumzia maudhuu ya yaqin akasema mwanadamu lazima anapomrudia mwenyezi mwenyezimgu anapojiona amefanya madhambi anapoamua kwamba mimi hapa ilipofika basi nataka kumrudia mwenyezimgu asiwe na shaka na allah Awe na imani kwamba allah atampokea katika visa vya ajabu vilivyotokezea mmoja akaja akamwambia mwenzake katika vijana wewe hapa ulipofika ni pabaya sana wewe hata husamehewi akaambia wewe ati mimi siwezi kusamehewa na allah eti allah hawezi kunisamehea nitakuonesha vile mwenyezimngu atakavyonisamehea akawa ni mwenye kuoga akaenda mpaka tanim Makkah akaoga akavaa ihram akawa ni mwenye kwenda kutekeleza tawaf akatika hali ya kutekeleza cibada ya umra akasema e hey, mola nisamehe najua kwamba we unaweza kunisamehe wallahi thumma wallahi alikufa katika tawaf ndipo mshahiri akasema bika astajiru man yujiru siwaka faajir dha'ifan yahtami himaka inni dhaifu astainu ala quwa ذنبي ومعصيتي ببعض قواك أذنبت يا ربي وأذتني ذنوب ما لها من غافر إلاك دنياي غرتني وعفوك غرني ما حيلتي في هذه أو ذاك لو أن قلبي شك لم يكن مؤمنا بكريم عفوك ما غوى وعساك رباه ها أنا ذا خلصت من الهوى wstabl lqlb khaliyu hawaka ya ghafiri dhambi ladhimi waqabila litaubi qalbi tabinajaka atruduha watrudu sadia tbati hashak tarfudhu taba hashak <tuhu> mmoja alikuja akatunga mashairi akasema e, mola nimekuja kwako na mimi ni dhaifu nguvu ulizonipatia na nema ulizonipatia ndo nimetumia kukupiga vita na kukuudhi He, mola wangu nimekukosea ewe mola wangu hakuna mwenye kusamehe isipokuwa wewe dunia imenidanganya lakini mimi najua utanisamehe na shaka nashangekuwa na shaka singekuwa ni mwenye kuja kwako lakini na imani na ukarimu wako ewe mola mwenye kusamehe madhambi na mwenye kukubali touba eti utanirudisha mimi baada ya kuja kwako ataruduhu watarudu sadia tabati <laughs> eti utanirudisha nimekuja kwako ya allah utanirudisha na mimi ni mkweli kwa toba yangu taiban, hasha tarfudhu taiban hasha hasha huwezi kunirudisha nimekuja kwako ya allah huwezi kunirudisha maashara lmuslimin kumalizia mtu yoyote ambaye angetaka awe na yaqini kama alivyokuwa nao mitume ya mwenyezi Mungu basi azingatie mambo manne jambo la kwanza awe na imani isiyokuwa na shaka umwamini mwenyezi Mungu na umwamini mtume wake na umwamini kwamba kuna siku ya kiyama na uamini malaika wake na vitabu vake usiwe na shaka navo na uamini alqada waalqadar khairihi wa sharrihi wa murri. jambo la pili unapotaka kujua utukufu wa Mungu na uwe na yaqini juu ya allah subhanahu wataala basi uwe uwe ni mwenye kuangalia aya zake naangalia mbingu namna mwenyezimgu alivyoumba sakafu ilivyokuwa bila mlingoti Nothing supports the sky unapotaka kuwa na yaqini juu ya mwenyezimgu angalia ardhi namna mwenyezimgu alivyoitandaza ukitaka kujua ukubwa wa mwenyezi Mungu na uwe na yakini juu yake angalia kazi alizozifanya katika ardhi hii bali juu yake angalia kazi aliyofanya katika mwili wako angalia jicho aliyokupatia nur mwenyezimgu akichukua nuru hiyo hakuna mtu anaweza kukurudishia ayuhahiba kando na kuangalia aya zake sababu ya tatu ya kupata yaini ni kuisoma qurani kwa kuizingatia ukitaka uwe na yaqini katika maisha yako isome kitabu cha mwenyezi Mungu. na ukiisoma uisome ukiizingatia mafundisho na kuwa ni mwenye kuwatekeleza mafundisho kitabun nanzalahu ilayka mubarakun liydabaru ayatih waliytadhakara ululalbab lahibba, jambo la mwisho ukitaka kuwa na yaqini ilmu yoyote unayopata itekeleze katika maisha yako alilmu bilaml alilmu bilamal tekeleza elimu ambayo Mungu amekufundisha umejua fadla ya kufunga ayamu lbidh funga umejua fadla ya kuswali salatu dhuha swali umejua fadla ya kuamka usiku amka usiku haya yote watakana uyatekeleze katika maisha yako hizi ndo sababu nne za msingi ambazo zitakusaidia uwe na yaqeen hali mitume waliokuwa nao na hali ya yaqini ambayo masahaba waliokuwa nao وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان استقل الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار معاشر المسلمين أوصيكم أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل أيها المؤمنون اليقين هو خير ما عمرت به النفوس متى ما وصل اليقين إلى القلب امتلأ نورا وأشراقا وزال عنه كل ريب وشك وهم وغم وامتلأ محبة لله وخوفا منه ورضا به وشكرا له وتوكل عليه وإنابة إليه واليقين يا معشر, يا معشر المسلمين هو استقرار القلب وطمأنينته بالعلم وانتفاء الشك والريب، قال, تب قال الله تبارك وتعالى: انما المؤمنون الذين امنوا بالله ورسله ثم لم يرتابوا، وجاء في المسند امام احمد وغيره من حديث ابي بكر رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلوا الله اليقين والمعافاه فانه لم يؤت احد بعد اليقين خير من المعافاه. أيها الأحبة، لا يتمكن، لا يمكن للمؤمن أن يحصل على اليقين إلا بفعل الأسباب المعينة بعد توفيق الله الموصلة لليقين ومن أهمها أولا الإيمان الذي لا يتزعزع بالله وبرسوله وباليوم الآخر وبالملائكة وبالكتب وبالكتب المنزلة من عند الله والايمان بالقضاء والقدر خيره وشره حلوه ومره. ثانيا التفكر والتدبر والتامل في هذا الكوكب العظيم وما اوجد الله فيه من مخلوقات توصل العقل الصريح والقلب السليم الى اليقين الجازم بربوبيه والوهيه الخالق العظيم سبحانه وتعالى ولذا قال موسى لفرعون حين ساله عن ربه قال فرعون وما رب العالمين قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين أيها الأحبة يقول الله في كتابه وفي الأرض آيات للموقنين التأمل في آيات الله التي جعلها في الأنفس والآفاق تدبرا يهدي القلوب إلى عظمة من خلقه وكمال من, من أوجدها وجلال من أبدعها سبحانه وتعالى يقول تعالى في كتابه سنريهم اياتنا في الافاق وفي انفسهم حتى يتبين لهم انه الحق فالقران ينبه على وجوب ان يستيقظ العقل للتفكر والتدبر لكي يصل الى اليقين الحقيقه التي لا شك فيه ولا ريب فيه. ثالثا تدبر القران فالقران هو الكتاب اليقين والسعاده والفلاح والرفعه في الدنيا والاخره قال الله تعالى كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب وقال جل في علاه: وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك الا هو وما هي الا ذكرى للبشر رابعا العمل بالعلم فان العمل بالعلم يثبت اليقين ويقرره في القلب ومخالفه العلم يثمر ضعف اليقين ولربما زواله ايها المؤمنون باليقين فلاح العبد عند الله وسعادته في الدنيا والاخره يقول جل في علاه والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفره إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم الحمد لله وكفى وصلى الله على نبيه المصطفى عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء عباد الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وارض اللهم على ابي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وابي السبطين علي بن ابي طالب، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، اللهم انصر اخواننا في فلسطين، اللهم انصر اخواننا في غزه، اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا، اللهم وارحم موتاهم وتقبل شهداءهم وآمن روعاتهم وداوي جرحاهم واشف مرضاهم وفك أسراهم وسدد رميهم وثبت أقدامهم وثبت قلوبهم واشرح صدورهم ويسر أمورهم وفرج همومهم ونفس كروبهم اللهم آمن روعاتهم اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم ومن تحتهم اللهم احفظهم فأنت خير الحافظين اللهم احفظهم احفظهم فانت خير الحافظين اللهم احفظهم فانت خير الحافظين اللهم عليك باليهود ومن عاونهم اللهم ارنا فيهم عجائب قدرتك اللهم يا منزل الكتاب يا مجري السحاب يا سريع الحساب يا هازم الاحزاب اهزمهم وزلزلهم يا قوي يا عزيز اللهم لا ترفع لهم رايه ولا تحقق لهم غايه اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم وحسهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك اللهم أرسل عليهم عذابك وغضبك وسخطك اللهم أرسل عليهم ريح عاد وصيحة ثمود وطوفان قوم نوح اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب اغفر لنا ولوالدينا والمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقذا وقنا عذاب النار عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وان عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزيدكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون واقم الصلاه